Nam wangalizi watukufu mdongao matangazo ya hanyu ya hene dako na rado konkoni hamande heli komunikari ana kwa ana leo tarehe 10 na radaru haruma omwezi wa utuma hazuizili na 20 na radaru kanondona ufanishia lejeleo kabisa la Haji Mwinyi kahangua haruma mjimtukufu wa serehini haruma ibambao na nae binti wa hahe bawa mbasaya hangu hamumji mtukufu wa mandaza mbani uskwalewe inu gandona ufanya lejeleo harumbilewe duwa dola njema ya khairi na baraka ishu na mwambanyukana ngasi haruma lejeleo jitukufu kamjaumu usha يا بولي داهو لحانيو داهو لرادو كونكوني ومبشراني خيرنا براكة نومان بيانيو كانا أرمادك كان تشاشياب نغرجوين دانا وكماسي لجيليو أنا دي لجيليو لا حاجي ميني يانغوا حارمو مجيم تكوفو وسيرهيني إيجي نغالفانشاو حارمو أمجي ومانتزامبان نانا بنتي وهاي باوا مبرمسايا ماما كوسواي كوان ملابس في بلاك وزيوات وسنين وسوا وسوا نعم كريم كيس نعم كريم فرسيان يوهن دال إفرسيان يوهن دال نعم كريم كيس نعم كريم Thank you.
fulani. Mtukufu mzee wangu kwezi mzee mziani mjini panda kwezi. Mzee wangu mzee mziani mjini panda kwezi. Alustaji yako kwezi. Watukufu ndio kwezi. Atoe sana zaha watukufu. Watukufu. Watukufu bwana Rusi wasawa swili kwesi. Dadabu watukufu bwana Rusi wasawa swili kwa utukufu hao. Namono jambo te bila spesh asa dakika ndio swili bano utukufu hao pesa. Ulifungua. قالوا من البلاج شفت البلاج كان يبدو سيها برشان عزيم برشان عزيم وتقوفوا Makaramu kasa pano Shifa sa waswi Makaramu kasa mekuzwa kenizo Ya inese shuhuli hadika yao Ya stakenti wa tukufu Makaramu kasa mekuzwa kenizo Kasiwa wewe Kasiwa wewe Amém.
بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، به أمرت وهو على كل شيء قدير. أما بعد، watukufu wazee wa hatu wamtao samahara ngudu zangani hata njoni sanake leo na nituji wakanita asama hosonuma wazee nga mjoi hunda kame iti mchofadabu shabalanga hundu ngubu kwa kazi hundu mru mdu fikiri kadondili tikana shuhuli oda honi hangu na lola na wengine ndio sitio na mafanya hicho badingo tukula na kupango hili. Hapo ndio ngamza ho sama ho soni mwazi. Banga mjo kanyo wazi wa hangu kambe ndio karadhi ila lepo bango hili. Yeye sama ha ndani na kautaha. Akati kana shuli leo yinu na hapo mdo ya kabu ndani ya ndese. Enje tu waranti ya botranti ile daho. Na mundrenge ni wazi wangu banda mtabisha inde mila dari antifu kwezi watukufu wazi wa hatu marilela atara hondavanu nyezi mbuna mponenye shari sangwaliza peu mkiwa baba hatu wanono waulifunda esenza maana arambe nyezi mbuna jailie eshari himisamanu zihundua na waho silamu hoti pia haina mwana silamu shadulu harumwe mila nyezi mgea mjailirahe ya hemisetengwe hamanda minu insha Allah utaala henga zijahe masi waso nti pia wanana ungoni njema hoti bado mazambati ya umilia kwezi watukufu waze wa hatu lewe inu riparo harumwane na hoji tukufu luhangu zambaba hatu fudi watu Shehu wa hatu Haji Salimu Amadi ili hindi nijerike watima dasino mjua mwanzasa no mjua serehini wa baraka waza ya Haji Baraka kumjini serehini denda huji tukufu la muju la mbaba hatu mbuni wa shimeji watu mbaba hatu mbeche za miraji inododahu la awalu la humji nisirehi ahunge kwezi watukufu rijabanu henila ya hatu rijeri ambe risomese wanashe watu akakakaritu hamba wanashe watu kwa na usuma mauruma uwaju hamba na manekari jimingarambao inti ilmu inundungu rambao vanyu mje mdenge mje mwame maudu abonge rihimi vanyu wa furso mbili rihimi vanyu humju mtukufu wa manza zambani numju mtukufu wa serehini inumiji ya asili yomi vina mdelewa imashababi wa serehini mdovanyu na wa manza zambani ka emirumemiji ya bambao ya asili serehini inumji wa asili wa bambao akaundu wa faume wa bambao vanwe serehini ndo shuzu nguho shahaja sitarani akaundu huwa ziwa hatu wakodo wakaufanya shuarai huwevuka shaa wanu andoljane shuzungu wa jawa hawa shaba na haziri na mjumbahe manzeuma inundu wakufanya shuara ngewisa manza za haru mwengome akaharu mwembambao wakengome nda hunu wakeshuara serehini shaa watoto wajari hamliale zina wamba serehini shamba sitarani akeza mwa hivyo kazi roho amonge kwezi watukufu inunda zinjema inu ya rilo inu hauka hindi watukufu ruono harumwezi yo mtune kajamba mbuna tahe mdu mshemo hao ya mlole kajazamba mbuna tahe mdu mshemo ema watu huishiliana warenda zina mashawiri walele wake wandu amonge bahe mwana mshu watu haono kahaji wede mbuma hahe wajodungana waishiliane wafanya hata warunjiliye rijembabanu jabanu shamtume kajama haina mnafululu mjini hao ya joro hama kaide madina kaza joro hama kaide madina abo ngekwezi embabiyona rike tranquilisons
كما نمنو منزازا حالو لما نمشي مسرين لما ومنو اللي هي عدام تجم جم واقت وهاقا عطا همي جاتو سون تبي انتو ميا فانيا سيبسي عالو مين تبيا زي ماكا مدينة إلي مهالا هباشا تجينا نهوبي نهوبي يوبيا عطو كوفانيا ميبانغوليو إليا سومسو ونادام أبو نجري جابانو كوزي واتوكوف رجا هودا هوني دي توكوفو لما بحاتو Njomba hatu, mbaba hatu, mfira shidi wa Hamada fundi, wa fundi mwani masuja, ya jahari zelalio wa nabani, unudoho unadefende za hatu magunusha wa kamwa benti. Atanga njabani ulena hajisalimu, wakanti, harumwaleda hulinu, wambahona urena, haina maha, ngarijobanu, itihingi mnyezi mungu. Haina maha, ngarijobanu. Abodo banda zombelea, haina maha, rijobanu. Izuri jo mambiani ni watukufu malarumu mji wa serehini. Gasi wazima nani harumu ebwana harusuri. Ribunge zenu gozae hata ya kembumbaba. Wazima nani ni wa serehini. Rimambiani ukana kamjala hasara. Horja hoda honi humu. Akale da holinu. Yembaba ya zae mwana woi. Yo parwani le mne mwana madi mne mwakoshe de shahisu wa shidonu mjini abasa inu. Ika yao kambu haja manzaza kajao na madi mne mwa. Abo kajao na mja manzaza. Wodo mbaba wa bibi harus. Rimbumi ya obanu. Haina wakati rimfungu wa ujuzi rimfungu wa. Bula kauloza ya mwana wani ilo. Lori janga rimfungu wa ugoriloza ya mwana wani ilo. Ilo baraka anatoka mwaju uvahe. Bahari za liyano. Omaha urenge ya mende ina zikuwa hii madi mnimu. Ola rimhamwa mbashire saba madi maana ushia. Hewa wa madi maana mkana baraka. Ata suwa manza sabati. Rimhamwa rimkaza madi mmisiri. Abonge kwezi. Harumombrungo watunu. Rirongo vanu. Buwana. Ususona ubora chabu nwana nyuho. Njomba hanyo hamlele nindro. Aka mjomba alela mbrunaye ule manyahudi. Mbaba usufa kajaleze manyahudi za hanyo. Mini humlele dahura himalinu. Na mazamba mararu. Kajayala ya hansi wanayuba mliba na majuma. Hawa ya ransibanu wende zao. Antiza baba usufa kade zomana. Baba usufa ya siyata. Wanasho hanyo kote hula daho. Kinyume uluha njeza. Yabo wasa sheba kisha kwezi Palashe rezulti dele kafu dele josi Sheba kisha basa inu Mgoreje mze uo akade mjoka na maana hanyu Kaka mtureje mze uo Ngani haruma hasara Akaka jambiti zaniyo Kwa wangazija wamba itwa shimbu shuru na malongo juu Wangazija duwa hamba inamna inyo Kwa itwa shapeu mbushuru ngu na malongo juu Na huu mjoba hanyu amretizene malongo Ya baba sayinu ngari nao haruma Uwa baba waladhinu wa hile dahulinu Uka barima shulinga umechi Mizi mgu harantiza kwa msohafu kanya fangaze surasawa Aha ndawa nguwa nguse Mwandu wa parisehula unwa titu Aba sayinu nga sinu wa baba wa funguloba Ngaro ahmad amshanga ama Wema niya nitami huli Kabo mbaba shaheri wele itandaya. Kabo haji kasi mzahahe uhozi ya mitamehuli. Marahalo. Marahalo. Mbaba shaheri wele itandaya. Kasina wasane ali umeme serehi shimeji watu limanzao. Lahane zezahabu za Dubai. Umana hapa, chimeji watu Gasina asumani mwingi Asumani mwingi wa minyo manze Egebanu, asumani mwingi wa minyo manze Mara hapa, nakero wa nambu hukamani Gasina haji madaha ya Wabu ambeni wa uloda huni hundu, watukufu Gasina chimeji watu, tisheri mbashile mbidi manzaza Kawa lolo hanguza hukana ukiritu mdegeza jaubahi Gasina limadi maweni ambude Marhaba
Ama sainu nga rinda harumu nasi mejikwezi watukufu. Gasi na sufaa maji sibo. Sibo, sisi sibo. Sibo. Enako le sibo maraka. Gasi na sofuwa ni selemani mwanza za jumbe. Mbu matavikiri mwana mshohangwe mbu wakana baraka. Sofuwa na baraka. Allah na billahi. Shubidi ya hatu, marhaba. Kasi na azizi sule baraka. Mwana hangu azizi. He mkata baraka azizi kwa hewa kwa velaha. Uchige kwa azizi bolo la dahoni. Nasi Muhammad alala sharifia mwana waba wa baraka. Bibi harusi. Oh oh. Yewa hona ngenyao, ngenyao. Marahaba. Yewa azizi baraka, azizi baraka. Asina poli, mtuje, ya lele mwana mwana mshuhatu farahatu. Marahaba. Asina sofoni sule, wasule mlatamu. Oh oh, eh? Ebanu roho le basha mahundaoni. Gasi na Muhammadi mwenye baraka. Gasi na Muhammadi mwenye alulafatu. Wasalimu kwezi. Asalamu alaykum. Nasina Nasuru Muhammadi Yalula Naila Wasalimu. Nasina Majuri Aziz. Majuri Aziz. Hai. Arha. Namu wajoba hunda honi watinelo ni mbaba hatu fundi watu Haji Salimu. Eti Haji Sana Majuma. Hena hone sari baraka. Gasi na Madi Soroda. Gasi na Hasani Sumaila baraka. Washo usawa wa sumo harumwe Kur'ani. Ya hona mwelebo manjaza. Gasi na Rajabu Tapoto Kikwezi. Wende chwada hono wanu tunzo majino hansi. Rajabu baraka kwezi. Oh oh, hena wahome vao. Ajirajabu baraka. Kasi na Yusufu Salimu wa Madi kwezi baraka. Ajirajabu kwezi. Salimu. Kasi na Amada Salimu Bwana Harusi. Amada Salimu Bwana Harusi kwezi. Marhaba, marhaba. Kasi na Hasan Darwish baraka. Kasina Abdari Darwish. Kasina Hasani Rashidi Chwada Humuda Uli Humu. Yasano ni mbaba hatu Rashidi. Wede Chwada Humuda Uli Humu Kuzi. Kasina Haji Ali Madim Nima. Kasina Haji Misalita Mubaraka. Mbaba hatu ni Manzau Rahaneze Dubai. Rahane Dubai Kamehi. Aya, ala sanga dorma namlo onome wa dahon. Kasina Abdi Baraka. Oh oh. Kasina Fuad Ibn Hanbu. Kusawa wa Sayyid Hashim Sayyid Maulana Ali Jamalillah. Kusawa Baraka. Kusawa Baraka. Kusawa Baraka. Kusawa Baraka. Haya, kusawa Baraka mana hatu. Nijua wende mwea wale mwende hunda honi. Yachonge sakaa ina mbrea gavano mchote hunda honi muma. Sibabu kuswai. Akumu unuahe sawano mhono mtume. Chachusa wane miho nubi wajina. Nikaunika mbumbu jua. Kuswai baraka. Oh, oh, oh. Kuswai manza o. Nasina debu baraka. Debu. Oh, oh, oh. Eba nuhu. Oh. Eba debu. Ewa homa. Ewa homa. Ewa homa.
Kasi na sule mhamadi. Wado ndao mwele wadahun hunu. Wado ndao dauni hunu. Haya. Kasi na Eli Yusufa manawazo wa mungu. Kasi na Sedi mhamadi. Uwuma na wajumu hati mwana hatu. Nasina Raskashi, Zarkashi Ali. Nasina Abasirashidi Baraka. Abasirashidi Baraka. Oh, oh, Alabasi. Nainye, nainye, bamba inye. Yosu nasukuwa unyamfuwa. Alabasi. Nasina Shabani Rashidi. Nasina Sufani Wandevu Baraka. Kasina direkteri ya limani kombo. Kasina sansoli hiba na maji na kubani. Asani Yusufa, Asani Yusufa, Asani Yusufa. Asani Yusufa. Asani Yusufa Baraka. Kombo, alimani kombo, direkteri general. Naini, naini. Asani Yusufa Baraka. Kasina Adam Ibrahima. Marhab. Adam Ibrahim. Aloge. Kwesi watu kofu. Wazee wa watu. Banu kwesi watu kofu. Adam Ibrahim. Vanu rijaharu malejele ulinu vanefasiri wanosuma ule kuria linu wazi wa hatu wangazija waka urungu wa mangu jimsiru jamsiru demir enge vanu rutoja vanu rifu mwabibine bwana harusi bwana harusa jomja hofu akada hojema atima pesa da hojema lila nzamburu uma shatima pesa Bahemba etambwe haka urungu amba indi, amba shenongo zitukini za umburoho. Dongo ndaru, nishahandani nyumba njema. Ndolo la damu mbumshi mwenza nyumba njema. Esavili mbumshi wanzo mburu. Ewararu kurala karibu. Basile kurala karibu. Mwandu nakawa suma wala, kabeshe mwanzo mwuma huu. Ongo tuenda bada uwa hundahoni. Abu lazima wana wala wasoma zijuli hanihe mwajue bwana harusi waega jule kulia na soma banu ati yukana khaufu yukakatina mruruma chao dauni hunu na mruruma ramuro dahoni la zayae baba ya mwana mshiwoi madimne mwa ena mruruma ramuro dahoni haduza fundi watu haji salimu buna wa mruruma chede bwana harusi tukana hofu banu leoga sina manjele umailia Hatima kwezi wa tukufu. Wanuwa mwendo ni ndayo ishiruzugu sao ino risk. Dereni sao. Hapa say inunge nazimuyo vahe manama. Manzani wangu asali. Yajare geze mikrozinu ya eleze mbaba sufa vahe. Naam? Niko tinge? Aa, walutika hanta na meze kweli. Ngebo kaka mkotinge na mfurecha. Nawa hali pula sahi ni mtashiri dike ya heba heba ino hili kima mtashia ubi ya hili kusa hafasa ilu gari na upando wa wahumji mtukufu wa hatu wa sirahini Abasa yukozi kwa tukufutu wa kiliwani mwana mabanu ili ndege fufu Aukabanu zenoguzi kwanga mizanti nungumbili Fitna Na matomande Kazi nungozi zumbili nizu wa romansi Audaho haumdraya Abunga nulangamie Ganzo haina mwanadamu Yatowe fitna buro ujuhahe
يوزعون ان كيد يزامز هولو شاسكا فتينا كمشي ايا وما الفتينة اشد من القتل كيروا ونكموا في بندواتيها رانا هايون زي ما ينبغون فتينة يو هانغا مزامش ايوا لما تسمع لبنى جمال مسن مغوى اولا تمرغوى ويلي نونا لكارتو لانجان تونا ممشون بمانواتا نونجاز ومومي أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك wede chwa daho mwada huni awasangare ndao harumaze famini tukufuza serehini ikaya odo adekoja warilole maudu bismillahirrahmanirrahim mwa baba wa bwana harusi ya kasi ahala ndao mbatinte mbalo zungu na baha ndali samdo ndao wa baba wa bwana harusi ndao mnyimsa ndao saidi omar madi haji mvuni مزياني باندا يا رب نعم سيدي حمادة جيلا بابا شاندو ناليالي نعم حبيبي سيدي حبيبي سيدي فنوانا مشوهانو هاي عبا ساندو الجوم باقوز نعم حمادة سياكا باراكا او ورزدي يارا نمينا ارمال سامبول انه كان باراكا أرسلني مبنى هاروس كويس، نمفعل الله واحد كويس، مرحبا شفالي مباشرة كويس، دابو حاجي ميم سبنا هاروس باراكا رمانزاو رحاني دوباي كاميلي، دابو سالي ممزياني، دابو كوميساري أشكالي باراكا، كوميساري أشكالي Gabo mdikawe msa mdikawe mas mas goes mas sereni baraka Gabo Abdulmadi baraka Gabo Shufali baraka mdikawe chwa saja azuri emda ukamziani ukarijaro mziro barini haya Gabo alimbeshezi baraka Garo Dr. Maulidam Saidiye Garo Hassani Mziani Garo Sufambaye Garo Amedi Ali Manjie Garo Hamad Aumori Garo El Arifu Mbahoma Dr. Dr. Baraka Dr. Baraka Aya Garo Muhammad Hassan Manahangu wa Baraka ni mwanzao wa Maruru Muhammad Hassan Mrume Baraka Himna huka na Baraka Garo Dani Asman Garo Saidi Mini Garo Ali Mikidadi Garo Kadhafi Ahmad Amshinda Garo Saidi Bakari كذا في بركه
يا فامي كويس مرحبا يا مفكر هاجي ما نبغى نعرس كويس يمين أجاو ما نعرس هرتو لا نفهمي يا بركة ما نوابي بهارس فهمي وما نبي بهارس ما نبغى نعرس Bwana Jalumji wa Mde Kamil. Marhaba. Marhaba. Lewa. Litolewe ni sana kaza hanu shaba sainu. Na mina mombili na nzonzo za bebanu. Zimwe hizo zombili. Nganzoni wa zazimbwe mashishi mwishie. Nyo wa baba mwishie mashishio mwishie Aukahindi Nikana mazambari hoha Ni mazambari luna wabasai nuduwa narazaya Akado ukema mbudira mbe ataya mbe nabubano hata naude mbalukuma Manune nolatane ndewe mazambari yangu wabasai inu tiko unda tiko hambe tiko hamuzi tiko hanrovi Ya hoha na aduwa nendeha mazambari hatu nisari gosole juma Naruwa mbe duwa Mwana ni sauzi hasiba nabaha Haina jumari yoswali na ronde wanaduwa bade mazamba ya bakisha Haya Sabi wali fundi wangu hadisi fundi wangu ya kona bebaza nukuza rungu wa bani Shaiwa mamu ya mprive Ndwa kujajaiti hai mwono jalibe prive ya sono so prive Nabu mzate na mbaba Waza ya wana mwanamme na mwanamme Enisi mwanamme hajodahoni mbaba hengu chumfufuwa Baba kucho mdahingu Wahimza aje hama kana Kuna mse mwanamme uwele lole maso Wangalima na mwanamishe woi Wadu mfufuwa hata Ajojoka lole na choka shilolo hao Wabu nisunjo mwambiani ni wazazi wa hatu na baba Narugo funguwa na washe Wajotu wa ulolo Watulunga za faiga za hatu Watchoka shilolo hao Haya Rika wazimasu wanaume Wanaume warumwezi wata kutushia Mbaba warumwende honze Wende wareme nkuni wajabala Hama na mtitangani ya wazitangani Na mzifunge Wazifungu hama na mzifunze Hama leo lomuswa mbaba Yeri upake na nkuni leo mfunze hake Hama na mfunze Karnaushi na mbaba Hama na mfungu Wafungu Hama na mrengi nzima mfunze Wafunzu Hama baiba la mwishi ya ana ngani watima Kumbudushi na mfunze ni Sheka mtambali ya nimbaka za usuenda haheba nina nafasi Ishoshonga iruhu kama tunuduwa na hindu Abo ngeye uotima nolumu Uotima ukabatima mbrune mananya na mtahadha Rambumbabara mnamunji Kabati utakiri huu Hamado mbushiliana ni mananya Kabati utakiri huu Hamado mbushiliana Mapesa alu makritasi Risa alu animbaba mtima mbate mtima Akamusha nekimbo liheza naba nafasi ngulolo naba Ako ni wanadamu na wasihane Wadukoda hori na wasihane Akawa ya dainu linugundo Wasahwe nsahaya Wasahole mkuu Na wasahwe ya jame Isine na rumwa na remese kuni Yode ya jame Ya uweka humko saa Kuta muona Awe shuli sina ngezuli Ara huka tako jaifu baka gata na kuni Basi wanduna furane pia Henga zijaa Wanduwa shiria ni baka basi utajiri Hama nduwa nushiria na nwake batima Hama sanga lijonji ya harumwa leteleo Dayo, ya mafufu rau, mariha, deza kongwa. Mbaba hatu mzera shidi wa ahamaja, aja na furombe. Rajabu darweshi, mwanamemo hundahoni, aja na zivija na shiri. Yusufa salimu, baraka, aja na zivija na namengu mtana. Debunu wananya, Wajana zivi jana Alimadimne mwa baraka wa hatu Mdo hukana baraka Madimne mwa Soye mwana weni vahano walo nuhuze ufana Bando ngogu sofu mbule mdo hukana baraka Na umbulu mfoma mji Ulelendo uhajimani Zungu nyungu mitano alimadimne mwa Ailani Ibrahimu Ailani Ibrahim ajana zivijana
مادي مادي أحمد جنازيشيدي الهادي من الرجاب وجنازي جنازيشيدي نتسان لهاد من الرجاب جنازيشيدي نتسان أيماني من واتي بوها جنازيشيدي ميرار بابا شيكي سرهيني أجنى زومي كميتان وانالي رشيدي متسامهولي وجنى زهجانا نمي كميرار أنيس صفواني سولي ملتامو أجنى زومي كميتان ناسيم يلولا شرفية من هاتو أجانا سيجان جبهات سلام جمعة أجانا سيجان كميتان شهر مليم أجانا سيجان فهد وصمد إسلام أجانا سيجان كميرار Ali Bakari maweni ambude simshirin Shimela Sufa Shimela Sufa njuwa mduma saya haja na zune kumi Rafiki Nilo mnemwa haja na furambe Irzak wala jab darwesh ya mza kwambani ajana mfule na mkaba wa 20 Bakara Sufa baba haulata ajana zume kwa mitano Lejelewe ile mapesa pia jamanu 7 milioni Asan Rashidi na kusoi baraka na wananya wajana fura mbe na magudi mengu minane ya choholi na 2 milion 2 milion ya mapesi amuge lejeleo lija 7 milion 250 mil ya uli mapesa yonji ya aruma lejeleo leo ya janano wana hatu na wajuhu na zitana na zilemwe nyesi muna wahenti na muu wake wana kambwa wenze Wadu sumi hao ni marengweni. Marahabu. Mbume mtukufu ya loloda huni unu wazizi sule baraka mwana hangu Hale ya mfule Zafikirio, iso sa esmerizu Abasa inu mariji ya rumale jeneo la umji mtukufu atu wa sirahini kwezi Marhaba Indola ya umji wa sirahini emilion Lekufoti la huanza te wa sirahini wa baraka wa hatu wa rizaya riwanza ho Zume mumitamu Umsiri wa juma wa hatu wa sirahini zihikume Umsiri wa juma wa asili zilizitani Umsiri wa juma wa mbashile zilizitani Umsiri wa ongaani serehini zilizitani Umsiri wa mbabahangu haji asani zilizitani Thank you.
Les parachis, la foudre de Moudini, c'est aussi. C'est Moudini, ouais, c'est aussi. Les Aouïa, la Chapelle, Yangani, c'est aussi. Et on va chez un. Les Aouïa, la Bouni, on va chez Tsena, c'est. Et la mairie, c'est que les gueules, les armes du Barak, à Wahatu, Wasserehini, Zimchiri. Oulaga Wasserehini, Zimzil. Et Chile, Oshawase, Wasserehini, Zimzilan. On a mangé, c'est les policiers à Serehini, c'est les ADS à Serehini, c'est les Serehini, c'est les chef de village, c'est Serehini, c'est les yo wanawashe wabana harusi wa Serehini wanashohahe watoa yetorabu ya wanawashe zimichana alasainu mwazi jawamba Eke nyungu ifuziziwa, reka kajafuziwa, eke mba huwa mba huwondo kutoka koho. Sheka mba huwona iba ishe nyungu ibi nuku. Etu kwa ufuha kaza. Awege basa ino mwanzaza mwa mwaru mwani koho la hao. Kati madi mne mwana haji. Sali mamari kwa joka uloza humda honi. Kwa kwa za bezo. Awege na mwana basa ino mwanzaza ni tofumbula ya hime ya renge kwezi. Lejiji la mwanzaza zime ngomi nane. Kajabu la hali yao. Shekuru Shaba na harusi. Yare warumwane na hujitukufu la mbaba usufa. Ika yao uendodole nyama tsawa nondo wa uroda honi honu. Hawa wale ngeondeza wale tine da hula hao mana hao. Shatu loi kuruni zime ngomi tsangu. Yenzi ya hema na woi tena wajau yenzi ya haji salimu ikayao ahea tena zime mbilaru marhaba libeala na zikofia zime mbilaru na zitsana wanamji wa mantaza zimshirini wana mchua mwanza sasa ushirini kwezi ya msiri ya mwanza sasa ralizi kumina tisani kafunda budu eko mini zimzi tisani eko mini mdengeza msihiri wa msidu wa juma zi wizira uweke kuna chef de village zi wizili kiri mshishi wani mwana shwamu radio kukoni zi wizira sawa uwoya doko na baraka neto mdenge mafotondo chino mdenge mbili angelisi zi wizira angelisi Tomaya Zizi Umdra wa pareni rifanya shuli nukwezi Zizi Landaro Umdra pareni rifanya shuli nukwezi Ushahidi Zizi Ajabubu Wafuma mji Zivikume
Shikuru shabana harusi serehini fulambendiri na magwini mbominani ya mchuhuli. Imaba ya ziyo ya kisilamu. Imaba ziyo kufundimsa. Senkantero. Zuzitza. Yamama sayo kwezi. Eza atulamba. Sinosa shikurushahi mwana serehini kanga ufulambendiri za mbe mwa. Na majuni mbominani ya mchuhuli. Sikia kwezi. Ewa. Aba sangari shukuri yao mtume. Baramwari mshukurie, mbaitamu ya makari changa nyihari shukurie, mnyesi mguna mtume. Eka katina za hambari mfumbo yeye, bade ya pangasi. Amange sisi, mbanongori jokaya, kari mfumbo mnyesi mguna mtume. Yesodo hama mguna rehemu mbaitamwe. Akade ya janeshe ushinu. Eka si mbaitamwe, jokari sambala na humu kumdajonjua mwana hayo, kumdajonjua hao. Shambaitamwe, wali pangeni hila, ni mnungu jijuo, ujuo hao. Jadi fasiri mbaitamwe ya mba mbuka jiji. Na mbuka julo, na mbuka juwanga, ya sisi heja na zahe baka na ulala. Habu ngemuna janirike wandu, wa mjijua, rijue wandu, rijula. Habu samge parema nama. Yaro, shukuri yao mjimtu kufuwa sila hii. Wa mwatoransi za amaliza hanyu, majua kahaji wa imana hanyu, majua hakeritanga njirane mijimili, inu ya baraka ya hatu inu. Yesi mga jaili ya rahe mkambuwa wenze mwanyama. Asa aliyya nchasheda wa yunje nalole iho vangu. Ndolo bada juhu ya wanoda maulalo la serehini vangu. Apo gee gari mshukuri yao ni. Kana uratu mshukuri yaani. Baritanga ni haanjema. Yesi mga hatimisha haanjema. Yesi mga natanga nge bambao ya mwani hatu inu. Ike dalawo ito ngezi emi jimiro kina ya bambao ni hamgu. Ni mbajini. Waishe kereze bamba uyambwani inshallah ta'ala bi'idhinillah. Ama sanga rutajia wa Fatiha Sharif. Wa ila khatim Nabi Sayyidi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam al-Fatiha. Ibn al-Sirat wa istaqim wa sallam. بسم الله الرحمن الرحيم إلى في كل شيء إلى فيهم لتستعين والصيف فليعبد رب هذا البيت الذي أطعمه من جوع وآمنه من الحرام بسم الله الرحمن الرحيم جيلي أنا نمو مهجر كابانو رايرون بينو سيدنا اليوم اسم باري هنمو وجرتني فمدو بل ينفم بلي إن شاء الله يرجوهم لابي منها تواري هرمونا مجدنا الكريم Ayo fumbili na jota na huli majilisi ya ufumu ntima masiho. Si mikwa wakala mbilivanu kwa wananyasi majefiye wa baraka wa hatu wa matazambani. Bada solati na usiri wa heo suku wa lewe inu. Mwona nao daone zama na washeka wa shahisi azizamanza azaha jisede amidi sit maulana. Mwona mji kume wali wa haruma shaikao. Shamji wanzo wa te harumu mwona nuhuo barubati solati na usiri. Mwase wa hatu, mwanashe wa hatu, mwana waka Faransa, garuna nao humsirijua jumaa, bada salati na asiri, indiri halisi wazi bada sinani. Mwumwa ya daula, hawe mwumwa humja manzaza, hajimali mnemwa, hata tarifa bani wakaya jumaa, hajo hanza ya unumjua wa manzaza. Mwumwa, rikari uweza fufuzi mabani luandazi, luandazi hizi hizine, tizo. Mwumwa, Imagine si de fomonti, imagine si de fomonti. Wangalizi ndurao matangazo hayo ya hili daula radio kumponi. Hamadi hili mwakawishia rika haruma nijileula haji mwini. Imagine si pezi gajo fanshar mwamjua sarayi kwa sirayini bada sonati na shayi fomonti kambwa bezi. Ni bujulele mze watu ya nusa alhaja wa jimnemwa ni juma bada sonati juma insha Allah ufaya bibijaz. Amen di heli mwaka udunga ya matangazo ya hanyo li dawla radio kumponi rika harumwa lejeleo la hosko lewe inu baina ya mji wa mwanza zambwani na mji wa sirehini kaiba na harusi hakuha harumwa mji wa sirehini ibi harusi hakuha harumwa mji wa mwanza zambwani
zisarende na utimizi lichelewo pando hanwa ume abo wanwa ume kwa joroha ili ripetinye tarakumana kwa shikilwa za ujana ujao uzika kanza ndiritenga nambi hawa ili maububu wadaha maububu wadaha ilifanya ile jelo la kinrozade harmada kanchashia yabo na mstahimili mdunge daula haju daula radio konkoni tumwambia nikanga sibanu ana kwa ana ilire mwesheni rimnike nize jema haini zjo waswili hamomji tukufu manzambani na haina homi jimi tukufu minrojina wajoka hanza kele daula radio konkoni lendela wabitizize zi mashuhuli nga sibanu nga sipre nga rjuhenda haini baba hanu mnyezi mga vyori kusudia nga rjuhenda na ilire bitize zi mashuhuli yabonga rishukulia ore beshele ni marahaba menji na nyimti rohe na mkenti yabo ilifja dungele jeyo laki mruzadi harmadaka nchashia Taarifa ya lawa bana amasainu azimeji wanawashe watirohe raha emazimeji wanawashe raha watirohe azimeji watu wanawashe walau mjidi serai ni baraka watirohe na habibu Yeah, I'm going to
I'm gonna go
ngavo bibi harusi ngavo malutufuni ngavo zana basali mwani imili ya bana
ngawe sami mliva ngawe sami nilo rea mwanza zari ya mbashile ngawe sami majuma kwa ofia ngawada oni unu wanda wano shangre shuli inu kwa himili ya vano ya ngavi yao za wansa nzinsanze listi kwa siju awani makusa tijolo mahusunda kani makusa ingina arwenji shanto vuriza mbabe elinu mbabe piti ndaishia Abaje bandi yirivano aheri na baraka. Bangu utajale malao ya manzaza, ne malao ya hostilamu. Haini siku, haini mahaso kahelini. Haini mtoto bantu shindwe ndo haola, mitile ni watu na shule ni hofa bebejazi, mitu na shule ni hofa ya henuru, wanda kuna zika manyeze jema. Habu utajalia, zikina dika mubabenzi, haini mwezi, haini mwaka dalikom rapare ni watu unu, mungujo utuku zaka mubabenzi. Aruga tini saba nwa itisa kina mke karibu mwone Mamjale dao jema mwaje sami mliva Ni sami majuma Hiyo wale wale dao nuna wangali yao Ha? Deko niyo? Ha? Mwiyo safa we mama Otabu Ekeru hongi onje mama pesi Ha? Eshile osha nwa itisa kina Shema shali ngana nani nele dao waka humnikanilo Waka humnikane shile oshino Shibara wazuri nongo mimi na pesa. Yarenga mama miziki ya bara panga joko dono kwa rumana tumu kuni wana. Yeshi ya ni bara wazuri shirini. Yarenga mama miziki wa ni yarenga. Undomla ya bara kani bao. Oh oh. Na ya bao. Ishilo shani shibala zimungo bila. Eji ya baraka ya tukesu karekali jibawo. Razi huku minasana. Leiri miyamzate bayo. Ya mda wakababa mmasanje mado bise na joni kwa ele kuona hawa juhu. Leiri miyamzate realizi ishirimu. Eshileo. Eji yani realizi hukumi. Mbeshi lewa shahara zimini Zikume na zitano Ya rega Mabena Inga simini jazi Nazi hukume Simini jazi hukume Mbana zini akavano Elida aroha Kena ukiri ndege Nike ma Zini ya rega Ewa ende shema shala bibi hamsipezi Ewe hena nena ni atakuche shila jereje kume Eshile usha shila shila zi mishiri Wanagani kane shila shila Asha maka mtibano Yari hama bena Ewa undo umbra wa haitu wada hakuwezi Mateka hodu nangale undo umbra wao Undo umbra wa fati na mwishile usha zi hukume Karena malin, eh, wahai dewa bili, mana jumwa tipes, nasi leh syai, syai sama syai fahari, sudah kasih apa sih tuan? Zizranda. Ewa ilune famimliva. Famimliva realizi ukume. Karega walida. Oi mama nasi mfalme wode demzaza mru mashafia we mania misami huni eshilesha ezikuni mama nasi mgendao imkana baraka inende famia nilo faminilo shande ya manzaza mbani faminilo manzaza mbani ezikuni Inde famini ile shande ambashile. Zizitamu. Kawa, kawa, kawa. Kani ni banyo.
Wanga yeshuli nunti yeshuli nyukuba yeshira twema chabu hamonda nyo chatuza ho Allahu akbar walillahi alhamdu shukran lakum wanundo wana wa madi soroda zizi tsana ehe aruna zicho kwa kweli wana soroda huno zilingana na hapo mzazi wao wana Alo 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 Oh wewe madam sofana kwesi mjini manzo ajune Zana basali mbaraka zimfugare Shaweti mshashi Ya jambo za mbaba yangu ya lato kinajua kiri kia wae go mausfala na salimu na ne mzaza anononi salimu ima mausfala salimu shile usha zizi hili woi mama ali madi mnemwa kika sukiri zubwe fami mnemwa kakari fungwa wa zazi zizi rao kena wane hajanu misafutu faizahe bo chamba kesu eshuli ya lelu Lajoro mazika sida sada mwasi Ya hima jobu haya Kwa kwa nao maka kwa shanga yao Ya renga mmana sifu bezi Wa ima maa mina majuma Fami majuma bezi Chilesha zizira Utukufunde wa abu mama Wa ima masofa Zizili Na home, na home. Lende bebe rengo. Ma, mana sifole lo kaja kaja tsa za ata. Aba enyu ba itakona. Ola nino ngulo. Chamba to bon panao. Ke mikere bela tsa kurwa. Koini ni ndondo za mabahe. Rasde amada. Mama ishaka jazi zirabu. Oi mama, kanda mikiro. Oi na mwanamsha baba na mhalima, zizili. Dae wae. Oi pritufa kama tandale. Njao njao kwa tsusami. Tsusami bo. Anfu bi anso tsami, kwa tsita. Oi ndengazi. Bada masanje wa hasasha kwa ulenda mbazakaria. Na zizi tsana mama Zakaria mara mayuda Inu nda na fsamu ya makuswa na masha ereri wela ya tsaranga Ishile usha ya ziku Mama sha ereri yende nuyare Mama sha ereri mfaume Mama sha ereri mfaume mzina shashimi Oi mama patrick faume ndinaza kumutsa akikwenda hima shantu dawu ufanya zabari hizo mama patrick faume mbe ya babao shilo shazi 10 Oi Fatima James Ya bweni ya mbajini Zizili Oi madamu Isa Musa Na salimali jiani Madamu salimali jiani ni maza Zizitama Mapasoka wa Ena jiani ni mkoba Iso zahari Arriba! Arriba! Arriba!
Da, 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 da
wande mazime juwa sana mata kwa umale jijila mbi mana wama tebu zizitana hao zizitana haa zizitana zama mbebe sika na mnanga mwanda ni ya wakamari ya kaya isa hao abuka kamja kaza hao ndazi hao Anyone have a junior job to my son out? Son out, Masaida Nrambani Maisa Bunju Suwa Bunju Suwa Kuwaiti. Mraju. Vietnam. Ngamani. Sadani. Barakani, ngalo zao. Pan ambasador, ambasador, Shileshamji, Ziukume, Shileshamji Ziukume. By how what's in I don't know. Kaljaka Sanga Jerry Jason, huh? Yabo! Ele da Odino and Roman in Besalina, I have on the Parapas of Uja Namja. Besalina Roban Engine, I'm Joa City Ramun Gini, Rama Safarini, Ramjoa City Salam of Pongo Venze, and on the Vial Kumin and Funi, or Dango Maudu of Kumin and Funi. Edine maudu wada maudu. O kumbi ya funi, edine ya funga. Garama rende kawasi yare. Atamika na rufuga nenezi unodo kuzumu. Namu, kusanti kama wabezi. Kamizimu wa benze, likewa zima da sina nyiri kani mvuu
ununu maisha mema ya khairi inshallah taala rishileri mnikeni ana kwa ana kubwe jira uresi.